Hello guys, welcome back to this channel. And if you're new here, kindly hit that subscribe button. So Bahati has seen it all after posting and looking like he's supporting DJ Mo. He told DJ Mo, no matter how deep the sea is, for survival you must always keep your head high. God gives his strongest and tough battles to his strongest soldiers. So Bahati amekipata sababu zile reply amepata kutoka the followers wake, their hiralias, and let's go through some of them. Yay, akana koka ametokea wapi? Bwiteni Diana akachukue mwacha utawekwa mahali pako kirere yako. The airport guy has spoken at last. Oh my goodness. Bahati ungejua hivi ungeposta kimaziwa. Amjamwambia poa. Are you the airport guy? Imagine DJ Mo anatumia piki ya diki yake. Say this kukosa. What? Wacha kierere wewe. Birds of the same feather. But wewe mtoto wa mama, don't wake up the sleeping dog. Which god? Yani you cheat on your wife alafu urudi kutaja Mungu. What? Nasikia kucheka lakini naogopa. Utakula kielele soon. Sasa hakuna batu hapa hawezi jitoa kwa hii. Mwache kutumia God's name in vain nyinyi. Gosh, Bahati, nifunze kumnyamaza Mungu. What? Nimeanza kusingizia Yesu. Wa. Next time DJ Mo atafute side chick ameiva, sio kiatu. Mwambie tumeona kadudu sikake. What the heck? What's happening with the gospel people ringtone? Ako kwa headlines ndio amjublu bang, na pia wewe DJ Mo amwe gasia, kila kitu lazima utafute mileage nayo. What? Soldiers sema kimeumana kierehere, wache baha. Please stop using the word of God in the wrong situation. Nyambeni huko gospel industry makachied. Wewe kabadilisho pampers, initimiti that voice. Ii mambo haikuhusu. What? Aki Bahati. Have you subscribed yet?